السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إخواني في الله، katika darasa iliyotangulia tuliweza kuangazia namna mushrikin walivyowavamia waislamu na kuwarushia mishale wakiwa juu ya jabali, na waislamu wakawa ni wenye kuwapura na kuwarushia mawe. Kisha tukaona namna Abu Sufyan alikuwa akiuliza maswali na akijibiwa na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kisha baada hapo tukawa ni wenye kujua namna walivyojaribu kuwafikia waislamu, mwisho wakaamua kwenda zao. Na walipoamua kwenda zao walikuwa ni wenye kufanya hasara, walipoona kwamba hawatakuwa ni wenye kuwashika waislamu. Na tunavyoelezewa ulama wanasema, falamma ra'a al-mushrikuna annahum lan yasilu ila ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam wa ila as-sahabati atharu al-insihab. Wakati walipoamua kurudi nyuma Quraysh, ni pindi walipoona wao wanarusha mishale na wao wanapigwa na mawe juu ya jabali ya Uhud, ikiwa waislamu wamepanda juu ya Uhud wamekimbia na wamejificha huko ndani. Wakaona hapa hawawezi, wakaamua kwenda zao. Lakini namna walivyotoka, waislamu walikuwa hawajui hawa wanarudi zao Makka ama wamekusanyika pamoja kwenda Madina. Walikuwa hawajui, lakini waliona wakienda. Na walipokuwa wakienda, wakawa ni wenye kutafuta waislamu waliouawa, wakiwakatakata pua na masikio. Walam yakunu ya'rifu masiru Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hal qutil am la. Na pindi walipoamua kwenda zao walikuwa bado hawana uhakika, je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko hai ama amekufa? Wakajiandaa kurudi kwenda Makka. Miongoni mwa wale ambao waliokatwa ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Baada ya kuuawa, maiti yake ikiwa iko chini, akaja huyu mwanamke Hind binti Utba, akakata matumbo ya Hamza ibn Abdul Muttalib, akatoa maini yake. Na pindi alipotoa maini akashindwa kuila, akajaribu kuyuma, akashindwa, akaacha. Na kwa nini alifanya hivi? Kwa sababu Hamza katika vita vya Badr babake aliuawa, huyu mwanamke Hind binti Utba. Utba aliuawa katika vita vya Badr, aliyemua ni Hamza. Alipomwona Hamza mwili wake iko pale, akaja akakata matumbo yake na kutoa maini liver, akayuma, akashindwa kula, akaitupa. Kwa nini? Ili kutoa ile hasira na uchungu ya babake kuuawa na Hamza katika vita vya Badr. Na hakuna katika waislamu 70 waliouawa, wote walikatwa katwa, isipokuwa mslamu mmoja hawakumkata, naye si mwingine ni Handhala ghasilul malaika. Handhala huyu tulitaja katika mwanzo wa vita vya Uhud, miongoni mwa sahaba waliouawa.
Handhala alioa, akasikia hayya ala aljihad, akatoka ili hali hajaoga janaba, akaja katika mapambano akauawa katika hali ya janaba. Mwenyezi Mungu akajaimrisha malaika waje kumchukua wakamuosha kisha wakamrudisha. Waliamua wasimkate kwa sababu babake alikuwa bado ni mushrik na yuko baina yao. Wakasema huu babake asije akasikia vibaya wakamwacha. Ayuha almu'minun, katika hali kama hiyo wakawa wameenda zao. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa juu ya jabali wamejificha, yeye pamoja na Ali radhiyallahu anhu na wengine, akamwambia Ali kama ilivyopokewa katika hadith, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa katika Al-Baihaqi fi dalail an-nubuwa, alimwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda, ukhruj fi athar al-qaum, wafate wale waangalie hao Quraysh, fanzur madha yasnauna wa madha yuridun, kaangalie wanafanya nini na wanalenga na wanakusudia wapi. Je, wanakusudia kwenda kurudi kwao Makka, ama wameamua kupiga U-turn, wanaona washatumaliza sisi, wanataka kwenda kuwavamia Waislamu Madina? Nenda kaangalia. Fa in kanu qad janabu al-khayla wa amtau al-ibla fa innahum yuriduna Makka. Akamwambia Ali, utajuaje kama hawa wanakusudia Makka ama Madina? Mukiwaona kwamba farasi wamewafunga kando na wengi ama wote wamepanda juu ya ngamia, kumaanisha wanaenda safari ya mbali. Wanaenda wapi? Makka. Wa in rakibu al-khayla wa saqu al-ibil, na ukiona wamepanda juu ya farasi na ngamia wanawafuta kwa nyuma, wana mahali wanataka kufika haraka, fa innahum yuriduna al-Madina, wanataka kwenda kuwavamia Waislamu ndani ya mji wa Madina. Walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, la in araduha, ikiwa wamepanda farasi wanakimbilia Madina kwenda kuwaua wanawake na watoto baada ya kuwaua wanaume hapa, la asiranna ilayhim fiha, nitawafuata huko huko, thumma la unajizannahum, kisha nitapambana nao huko huko, sitawaruhusu waingie ndani ya Madina. Ali radhiyallahu anhu akawafuata kwa nyuma, akasema Ali, fa kharajtu fi atharihim anzur madha yasnaun, nikawafuata katika athari zao, footsteps na zile footprints, nikafuata mpaka nikawaona pale walipofika, na waangalia wanafanya nini. Faraaita, asema nikawaona, fajanabu al-khayla wa amtau al-ibla wawajjahu ila Makka, nikawaona wamepanda juu ya ngamia na wafarasi wamewafunga kando, nikajua wanaenda safari ya mbali kwa sababu wamepanda ngamia. Wawajjahu ila Makka, na wakawa wameelekea Makka. Fajaa Ali radhiyallahu anhu fa akhbara Rasulullah sallallahu alayhi binsirafihim ila Makka, asema Ali radhiyallahu anhu, asema nikaja nikamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hawa wanakusudia kwenda Makka. Basi Waislamu waliposhuka kutoka majabali, wanaona maiti Waislamu namna walivyokatwakatwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam uso wake bado damu inamwaika. Kwa nini? Kwa sababu ile khuda alikuwa amevaa helmet kwa kichwa, walijaribu kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumpiga panga, na kila wanapopiga ile helmet inamprotect Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikawa ile imeshikamana na uso, imeganda.
mpaka ile chuma ikaingia ndani kwa uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka meno zake zikavunjika sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kuna mmoja aliyekuja mapema katika mushrikini, akachimba shimbo kwa muda siku tatu, asema natarajia Mtume Muhammad ataangukia hapa afi. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianguka kwa nyuma na kupasuka na kutoka damu, lakini hakufa. Sasa katika hali kama hiyo, wakajaribu kumtoa, wakashindwa. Akaja Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, akamwona Abu Bakar yajaribu kutoa, lakini huku yamumiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia ya Abu Bakar, as'aluka billah, na kuwauliza kwa jina ya Allah, niachie mimi nimhudumie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe kaa kando. Mtu akikwambia as'aluka billah, na kuuliza kwa jina ya Allah, ni vigumu kumrudisha. Akampisha Abu Ubaida radhiyallahu anhu, akawa yeye ameamua sasa hata mtoa kwa mkono, akawa ni mwenye kuleta meno yake, akaiuma ile chuma na kujaribu kuitoa na meno yake. Sasa kuliko kuisukuma ndani, akaivuta nje, lakini yavuta kutumia meno yake. Na kila anapojaribu kuvuta meno yake, ikawa sasa anaumia yeye Abu Ubaida. Lakini alikuwa tayari yeye aumie kuliko kumumiza Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtoa na nguvu. Akaivuta na meno yake, and he pulled it, na kuivuta kwa nje mpaka ikaacha uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kutolewa. Lakini pindi akitolewa, Abu Ubaida akawa ni mapengo, akawa sasa meno zake zimeanguka. Masahaba radhiyallahu anhu wasema, kawaida mwanadamu anapokuwa mapengo hutisha, lakini hatujaona mtu mwenye sura nzuri kwa sababu ya mapengo yake kama Abu Ubaida. Kila anapocheka tukiona mapengo yake, uso wake unazidi kuvutia radhiyallahu anhu wa ardha. Lakini ikawa bado Mtume sallallahu alayhi wasallam damu haijasimama, ikawa damu mpaka inatoka mpaka ikaganda. Na mnajua damu inapotoka mpaka mwisho, clot ile damu hushikamana mpaka ikaganda. Katika hali kama hii, masahaba wakaamua kumtibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na uso wake umejaa damu na meno zake zimevunjwa na ameumia sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja, Ali radhiyallahu anhu akajaribu kumuosha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliona kulikuwa na sehemu mvua ilinyesha kitambo, kuna maji. Wakataka kuchukua ile maji wa moshe damu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipooshwa, akawa yuko na kiu, akataka kunywa ile maji, lakini ni maji ilikuwa imekaa pale muda mrefu. Qala fawajada lahu rihan fa'afahu, ikawa sasa inanuka ile maji kwa sababu imekaa kwa jabali siku nyingi. Hakunywa sallallahu alayhi wasallam, akaosha uso wake damu ambayo ilikuwa imeganda kwa uso wake. Faghasala bihi ad-dam alladhi fi wajhihi wa huwa yaqul, akisema sallallahu alayhi wasallam, ishtadda ghadabullah ala man dama wajha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu ana hasira na wale ambao waliomwaga damu, waliosababisha uso ya mtume wake kumwaika damu. Allah amewakasirikia na ana hasira na wao. Katika hali ya kuoshwa, akaja binti yake Fatima binti Rasulillah. Alipomwona babake Abdurrahman ibn Abi Hazam asema, lamma kana yawm Uhud, ilipokuwa siku ya Uhud, lamma kana yawm Uhud,
insarafa al-mushrikuna kharaja an-nisaa ila as-sahaba yu'inunahum. Wanawake walipoona masahaba wakawakimbilia kuwasaidia na kuwatibu, walikuja kama nurses. Fakanat Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi man kharaj, na miongoni mwa wanawake waliohudhuria katika vita vya Uhud walikuja lengo na madhumuni kuwapatia maji masahaba na kuwatibu wagonjwa, ilikuwa ni Fatima binti Rasulillah. Falamma ra'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam i'tanaqathu, alipomwona babake alimkimbia na kumkumbatia. Waja'alat taghsilu jirahatihi bilma'i fayazdadu ad-dam, akawa sasa yeye amechukua maji masafi yomosha na ile maji masafi. Lakini waliohudhuria sema kila alipojaribu kumosha sasa ile damu ilianza kutoka fresh tena. Asema Fatima radhiyallahu anha, asema Sahl ibn Sa'd, fakanat Fatima radhiyallahu anha binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam taghsilu ad-dam, yeye akawa yuosha. Na mwenye kumwagilia maji ni mume wake, wakana Ali ibn Abi Talib yaskubu alayha al-ma', alikuwa akimwagilia kwa mikono ya Fatima na Fatima anamosha babake. Falamma ra'at Fatimata anna al-ma'a la yazidu ad-dam illa kathratan, na alipoona Fatima kila anapoosha na damu ndo ina fresh inatoka tena upya, qala akhadhat qit'atun min hasir, akachukua miti akawa ni mwenye, fa ahraqathu, akaichoma ile miti mpaka ikakauka mpaka ikawa majivu, hatta sara ramadan, mpaka ikakuwa majivu ashes, thumma alsaqathu biljuruh, akachukua ile majivu na akamweka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kidonda chake, fastamsaka ad-dam, ile damu ikasimama haikutoka tena. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Anas ibn Malik radiyallahu anhu siku hiyo, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kusirat ruba'iyatu yawma Uhud, meno zake za huku za ubavu zilikuwa zimevunjika, washujja ra'suhu, akawa amepasuliwa kwa uso, faja'ala yaslutu ad-dama an, ikawa damu inamwaika, wayaqula kisema, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa kasaru ruba'iyatahu wa huwa yad'uhum ila Allah, akishangazwa Mtume Mwenyezi Mungu akisema kaifa yuflihu alqaum, watu hawa watafaulu vipi, watu ambao shajju nabiyahum, wamempasua mtume wao, wakasaru ruba'iyatahu, na wakavunja meno yake, wa huwa yad'uhum ila Allah, na huyu mtume Mwenyezi Mungu anawaita katika njia ya Allah. Ayuha almu'min, Mwenyezi Mungu akashukisha aya akisema laysa laka min al-amri shay, vile Allah atakavyowafanya ewe mtume wangu haikuhusu, nikitaka nitawasamehe, nikitaka nitawatia ndani ya adhabu. Ayuha almu'minun, Waislamu walipokuja kila mmoja yutafuta mtu wake na jamaa zake. Walamma sarafat Quraysh ila Makkah tabat anfus almuslimina lidhahabihim, walipopata habari kwamba wameelekea Makkah, Waislamu wakashuka, wantasharu yatafaqaduna qatlahum wa jarhahum, wakazunguka wakitafuta wale ambao waliouawa katika Waislamu. Fakana min baini aljarha, na miongoni wa watu ambao walikuwa wameumizwa, Waislamu wakija kiona namna walivyoumizwa ni Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu, anna baada dakika chache akafa, wamata min sa'ati,
ووجد من بين الجرحى الأصيرم na miongoni mwa wale ambao waliojeruhiwa ni al-Usairim. Na al-Usairim katika mwanzo wa vita vya Uhud tulimtaja, alikuwa ni Myahudi akasilimu. Falam yalbath an mata, baada muda akafa. Na wengine wakifika roho zishatoka tayari, washauawa. Wa min baini al-qatla Abdullah ibn Ja'sh وعبد الله بن عمرو بن حرام والد جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعمر بن جموح رضي الله عنه ومصعب بن حمير وبصعب بن عمير ومخيرق اليهودي وغيرهم عفوا مخيرق ndo alikuwa ni Myahudi al-Usairim ni yule ambaye alislimu kabla vita vya Uhud hajawahi kuswali hajawahi kufunga alitamka shahada akaingia katika vita akafa akaingia janna. Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa akiuliza masahaba, je, mwajua mtu ambaye hajawahi kuswali wala hajawahi kufunga lakini ameingia janna? Ni huyu al-Usairim ambaye yeye mwenyewe amekuwa ni mwenye kuhudhuria katika vita vya Uhud immediately baada kutamka shahada. Sasa kila mmoja mtafuta mtu wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiangalia wakishuka kutoka jabali aona watu lakini kuna mtu wake hamuoni. Amtafuta nani? Hamza ibn Abdul Muttalib ambi yake. Wa dhahaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaltamisu ammahu Hamza radhiyallahu anhu. فرآه قد قتل ومثل به akamuona Hamza ameuawa na amekatwa katwa. Hii hali hii ikawa ni nzito, lakini Mtume alistahimilia. Lakini kulikuwa na mtu aliyehudhuria katika vita vya Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, hakikisheni asimuone Hamza, ama sivyo hatakuwa sawa. Na huyu si mwingine ni dadake Hamza, Safiyata binti Abdul Muttalib, ambaye ni ndugu yake Hamza, ambaye atakuwa ni shangazi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam babake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Na ammi yake Hamza ibn Abdul Muttalib. Na ammi yake mwingine ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib, babake Ali. Na ndugu yake mamake, afwan, ndugu yake wa kike wa babake, shangazi yake Safiyata binti Abdul Muttalib. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laula an tajza'a Safiya, lau kama hange huzunika Safiya binti Abdul Muttalib, dadake Hamza ambaye ni shangazi yangu, ndugu yake babangu, la taraktuhu hatta yahshuruhu Allahu azza wa jalla min butuni at-tayri was-sib'a, ningemwacha mpaka siku ya kiyama Allah angemfufua pamoja na mandege. Alafu Safia akapata habari kwamba Hamza ameumia, lakini labda alikuwa hajui kama amekufa. وجاءت صفيه رضي الله عنها. نا صفيه اليزا كجانا ambayo ni katika 10 al-mubashirin bil janna, miongoni mwa 10 al-mubashirin bil janna mmoja wao mama yake ni Safia. Nani amjua? Ahsant, Az-Zubair ibn al-Awwam رضي الله عنه. Ahsant, Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu mamake ni Safia. Kwa hivyo yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam watakuwa ni cousins, kwa sababu mamake Zubair na babake Mtume wote ni watoto Abdul Muttalib. Na Ali ibn Abi Talib babake pia watakuwa ni cousins, kwa sababu babake ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Sasa huyu Safia alipopata habari, wajaat Safia radhiyallahu anha turidu an tanzura ila akhiha Hamza, akuja ataka kumuona Hamza. Fa amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ibnaha Zubair an yasrifaha,
akamuamrisha Zubair, Zubair njo, mzuie mamako asimuone ndugu yake. Mzuie mamako. Na Zubair, japokuwa yeye ni shujaa, na japokuwa yeye ni katika majabari ambaye alikuwa haogopi katika vita, lakini alikuwa kimuogopa mamake. Kwa sababu mamake alikuwa ni mkakamavu, na akiwa mdogo alikuwa akimfanyia mambo magumu na kumkazia vitu, akimwambia huyu atakuja kufa watu baadaye katika vita, wacha nimtoe awe mwanamume. Sasa Zubair alikuwa akimwogopa mamake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, mzuie mamako asimuone Zubair, asimuone Hamza. Kama ilivyopokewa katika Mustadrak Imam al-Hakim, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, lamma kutila Hamza aqbalat Safiya tatlubuhu la tadri ma sanaa. Alitoka Safia baada kuuawa Hamza, akimtafuta hajui afanye nini. Falaqiyat Aliyan wa Zubair, akakutana na Ali na Zubair. Zubair ni mtoto wake, Ali ni mtoto wa ndugu yake Abi Talib, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa ndugu yake Abdullah ibn Abdul Muttalib. Qala falaqiyat Aliyan wa Zubair, Zubair radhiyallahu anhu, akakutana na Ali na Zubair. Faqala Ali li Zubair, kila mmoja anamuogopa Safia namna alivyokuwa mkali. Ali akamwambia Zubair, udhkur li ummik, mwambie mamako kwamba Hamza amekufa. Zubair akakataa, akamwambia, waqala Zubair li Ali, la adhkur anta li ammatik, aambia mimi simwambi wewe, mwambie shangazi yako. Sasa kila mmoja anamrushia mwenzake. Sasa akaja akasema, ma fa'ala Hamza, Hamza amefanyika nini, yuko hai ama amekufa? Fa ara ya annahuma la yadriyani, faja'at an-nabi sallallahu alayhi wasallam, akaja akaona hawamjibu, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa ndugu yake na yeye ndo shangazi yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ajua Safia namna anavyompenda ndugu yake Hamza, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazito, akasema, inni akhafu ala aqliha, namhofia Hamza, namhofia Safia, tukimpatia habari ya ndugu yake ameuawa na amekatwa katwa. Asema akhafu ala aqliha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema namhofia nikimweleza Safia ama kimuona ndugu yake akili sije kamruka. فوضع يده صلى الله عليه وسلم على صدرها ودعا فاسترجعت وبكت. Akaeka mkono wake al-Sharif sallallahu alayhi wasallam katika kifua shangazi yake Safia, akamwombea ili asikue ni mwenye kupata huzuni mpaka akawa mwandazimu. ودعا akamwombea, فاسترجعت akatulia, akarudi nyuma, akasema, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, sisi ni miliki, tunamilikiwa na Allah na sote tutarudi kwake. Akasema maneno hayo, akakaa chini akaanza kulia. Masahaba wakahuzunika. Katika hali kama hiyo, Al-Ansar wameuliwa 64 na Muhajirin 6, na masahaba wakachukua ahadi wakasema, la in kana lana yawmun mithla hadha min al-mushrikin lanurbiyanna alayhim, tukipata nguvu dhidi ya mushrikina hawa tutalipiza kisasi na kuwakatakata vile walivyotukatakata. Na ilipofika siku ya Makka, fathu Makka, akaja mtu
ambaye alikuwa hajulikani akasema, la Quraysh ba'da al-yawm, hakuna Quraysh baada leo. Baada kukomboa Maka miaka ya mbele, masahaba hawakusahau. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nasbir wala nuaqib, hatutawakatakata kama walivyotufanyia. Kufu anil qaum, msiwakate mkiwa wamekufa, msiende kukatakata maiti yao. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha maiti ya mashuhada waliokufa ziletwe pamoja. Akasema sallallahu alayhi wasallam, ana shahidun ala haulai yawm alqiyama, mimi nitakuwa shahidi kwa hawa watu sabini waliouawa, mimi nitawatetea mbele ya Allah kwamba wamesimama na mimi na wamesimama kwa dini ya Allah mpaka wakauawa katika njia yake. Allahu akbar, mimi ndo nitawatetea mbele ya Allah na mimi ndo witness, mimi ndo shahidi. Akasema sallallahu alayhi wasallam, ashhadu ala haula, mimi nitatoa ushahidi siku ya kiyama kwa hawa watu, mimi nitakuwa ni wenye kuwatetea. Ma min majruhin juriha fillah, na hakuna aliyejeruhiwa kwa ajili ya Allah, illa ba'athahu Allah yawm al-qiyamah, illa tafufuliwa siku ya kiyama, wa jurhuhu yadma, na jeruhi yake inatoka damu, al-lawnu lawnu ad-dam, war-rihu rihu al-misk. Hawa waliokufa hapa mnaowaona watafufuliwa hivi hivi siku ya kiyama, na jeruhi zao na vidonda vao vikitoka damu, lakini ukiangalia al-lawnu lawmu ad-dam, rangi unayoona ni rangi ya damu, war-rihu rihu al-misk, na harufu unayoona ni harufu ya misk, marashi ya misk. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, zammiluhum fi thiyabihim, namuwafinike kwa nguo zao, zammiluhum fi dima'ihim au zammiluhum bi dima'ihim, namuwafinike katika hali na hizo hizo damu, msiwaoshe. Fa inni qad shahidtu alayhim, mimi nimeshuhudia hawa, idfunuhum fi dima'ihim, namuwafinike na hizo hizo damu zao, la tughassiluhum, namusiwaoshe. Fa inna kulla jurhin au kulla damin yafuhu miskan yawma alqiyama, musiwaoshe hao, mimi nitakuwa shahidi, musiwe ni wenye kubadilisha nguo, ni hizo hizo nguo, muwafinike katika hali kama hiyo, na pia musiwaoshe. Nataka siku ya kiyama watoke ili hali wako na hivi vidonda, na siku ya kiyama utaona vidonda vikitoka damu, ukiangalia rangi ni ya damu lakini harufu ni ya marashi ya misk. Hivyo ndo itakuwa hali yao hawa siku ya kiyama. Allahu akbar. Ulama wakakhtalifiana, je, waliswaliwa ama hakuswaliwa? Na mtu ambaye anauawa katika jihad iliyoko baina ya muslimina na kufar, je, anakuwa ni mwenye kuoshwa na kuswaliwa ama inakuwa vipi? Al-Imam Baghawi rahimahullah asema, ittafaqa al-ulama, ulama wote wamekubaliana, ala anna ash-shahid al-maqtul fi ma'rakati al-kuffar la yughassal. Ulama wote wamekubaliana kwamba yoyote atakayeuawa katika mapambano, katika jihad baina sio baina waislamu na sio kwa waislamu, akafa katika mapambano hayo, haoshwi. Je, kuswaliwa ataswaliwa? Kuswaliwa pia ni khiari ya imamu, akiona atawaswalia, akiona hatawaswalia, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ana shahidun ala haulai yawm alqiyama, mimi nitawashuhudia hawa siku ya kiyama. Akawaamrishwa wazikwe bila kubadilishwa nguo, bila kuoshwa damu, bila kuogeshwa, bila kuswaliwa, wakaingizwa ndani ya kaburi. Ila kuna baadhi ya ulama wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam
alimswalia Hamza siku hiyo. Ayuha almu'min, masahaba wakawa wamechoka, wameumia, wamejeruhiwa, wana huzuni. Ikawa ni uzito kuchimba kaburi 70. Wakaamua kuchimba kaburi wakiwazika watatu watatu, wawili wawili. Amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bidafni alqatla, akaamrisha waliouawa wazikwe. Fakana yudha'u ar-rajul war-rajulani wath-thalathata fi qabrin wahid, kaburi moja utaona ataikwa mtu mmoja, nyingine ataikwa watu wawili, kaburi nyingine ataikwa watu watatu. Hivyo ndo walivozikwa siku ya Uhud. Wa inna ma arkhasa lahum fi dhalika bil muslimin min al jirah allati yashuq ma'aha an yahfiru li kulli wahidin wahida wa qillati thiyab. Sababu mbili walikuwa hawezi kuzika kaburi 70. Sababu ya kwanza ni kwamba walikuwa wamechoka, hawezi kuchimba kaburi 70 kwa kila mtu. Na sababu ya pili, walikuwa kileta nguo wakiwafinika kwa juu, na kulikuwa hazifiki nguo 70. Sasa walikuwa kileta watatu kwa pamoja wakiweka nguo kwa juu, alafu wakimwagilia mchanga, lakini bado wako na nguo zao vile vile na damu yao vile vile, nao hawajaoshwa, bali wengine hata hawajaswaliwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ihfiru, chimbeni, wa ausiu, nafanyeni, fanyeni pana, wa ahsinu, nafanyeni iwe nzuri kaburi za hawa, wa adfinu fil qabri 2 wa 3, na mwaziko wawili au kwa watatu. Kisha masahaba wakachimba. Sasa wakaanza kushukisha mwili. Wakauliza, ya Rasulullah, man nuqaddim, hao wote wameuawa shahidi, tuanze na nani? Hamza, Ali, tuanze na Hamza, Saad ibn Rabi', Usairi, tuanze na nani? Mus'ab, who do we start with? Kuanza kuweka kaburi ziko tayari. Qala sallallahu alayhi wa sallam, aktharuhum jam'an wa akhdhan lilquran, katika hawa 70 angalieni ni nani alikuwa anajua Qur'ani zaidi. Yule aliyehifadhi zaidi ndo tuanze naye, mpaka yule aliyehifadhi kidogo wa mwisho. Ayuhal mu'minun, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yauliza, ayuhum aktharu akhdhan lilquran, nani anajua Qur'ani katika hawa, nani anajua zaidi? Fa idha ushira lahu ila ahadin qaddamahu fil lahd, akiwa ni mwenye kuoneshwa ni huyu, alikuwa akisema mleteni ni mwingize ndani ya kaburi. Wakazikwa Abdullah ibn Haram na Amr ibn al-Jamuh, wakazikwa pamoja. Wengine Hamza ibn Abdul Muttalib akazikwa na Abdullah ibn Jahsh. Wengine wakiletewa nguo wazikwe haiwatoshi, kama ilivyokuwa hali ya Mus'ab radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika hadith ya Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu, ilivyopokewa katika sahih al-Bukhari na sahih Muslim. Qal hajarna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam nuridu wajha Allah, tulifanya hijra pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, tutafuta radhi zake na tukifanya jambo kwa ajili ya uso wake. Fa waqa'a ajrana 'ala Allah, na ajri yetu tumepata kwa Mwenyezi Mungu. Faminna man madha wa lam ya'khudh min ajrihi shay'an, kuna watu wamepata ajri lakini hawajalipwa wala hawajaona matunda ya subra yao hapa duniani. Minhum Mus'ab ibn Umair, miongoni mwao ni Mus'ab ibn Umair. Qutila yawma Uhud, aliuawa siku ya Uhud. Wa taraka namira, fakunna idha ghattayna biha ra'sahu badat rijlahu wa idha ghattayna rijlayhi bada ra'suhu, fa amarna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an nughatti ra'sahu wa naj'al ala rijlayhi shay'an min idkhir. Asema kuna baadhi yetu waliofanya hijra hawakuona matunda ya hijra yao, malipo yao iko akhera. Miongoni mwao ni Mus'ab ibn Umair,
aliyeuawa katika vita vya Uhud mpaka tulikuwa hatuna nguo ya kumzika. Ikawa nguo yake ni fupi, tukijaribu kumfinika kuanzia utosi mpaka miguu, tukileta mpaka katika kichwa kwa utosi, miguu yake inaonekana haifiniki. Tukisema basi tumfinike katika miguu, uso wake kichwa inadhihirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, finikeni katika uso wake, pale katika miguu, tafuteni majani, muweke, alafu ndo mumwagilie mchanga. Hii ndo hali ya Mus'ab ibn Umair. Ayuhal mu'min, wengine Allah aliwapatia karama, na Jabir ibn Abdullah yasema babangu Abdullah ibn Haram alizikwa na mwingine, na babangu alikuwa mtu wa kwanza aliyeuawa katika vita vya Uhud, na alizikwa wakiwa wawili yeye na mwenzake. Kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari asema, thumma lam tatib nafsi an atrukahu ma'a al-akhar, asema nafsi yangu ikawa ni nzito, sasa mimi nina nguvu, wacha niende nimchimbie babangu kaburi peke yake, nimzike peke yake. Akaenda akafukua kaburi la babake wakiwa wawili, yeye na mwenzake. Asema nikamtoa babangu, fastakhrajtuhu ba'da sittati ashhur, baada miezi sita, baada miezi misita nikawa nimeenda kumfukua. Fa idha huwa kayumi wada'tuhu ghayra udhuni, nikamwona babangu hajabadilika, yuko vile vile. Babangu hakubadilika. Baada miaka 30, baada miaka 30 ikatokezea mafuriko. Asema nikaitwa kwa sababu kiongozi wakati wa Muawiya akasema nataka kutengeneza mtaro karibu maji ipite. Asema tukaenda kufukua, tukiona namwona babangu baada ya miaka 30 yuko vile vile hajabadilika. Radiyallahu anhu arda. Hao ndo waliohudhuria katika vita vya Uhud. Hawakuona matunda ya jihad yao. Hawakuona natija ya khairi waliofanya. Walitoka duniani katika hali ya ufakiri. Hali yao Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa Mtume asema, mimi natamani kama ningekufa pamoja na watu wa Uhud. Aliwapenda namna hiyo. Asema sallallahu alayhi wasallam, ama wallahi lawadittu anni ghudirtu ma ashabi nuhsil jabal, natamani mimi singebakia, natamani ningetangulia, ningekufa pamoja na wale waliokufa katika siku ya Uhud. Ilipopokewa katika Musnad Abi Daud na Musnad Imam Ahmad na Sunan Abi Daud, hadith Hasan ibn Abbas radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza hali ya Hamza na Mus'ab na Abdullah ibn Haram na wengine, hali yao baada walipoenda janna. Asema sallallahu alayhi wasallam, lamma usiba ikhwanukum bi Uhud, baada ya ndugu zenu kuuawa katika vita vya Uhud wakiwa wangapi? 70. Ja'ala Allahu azza wa jalla arwahahum fi ajwafi tayrin khudr, Allah akajalia roho zao akazitia ndani ya ndege, birds ambao rangi yao ni ya kijani, green birds. Taridu anhara aljanna wa ta'kul min thimariha, Allah akatia roho ya Hamza, ya Mus'ab, ya Abdullah ibn Haram, ya Amr ibn Jamuh, ya Sa'id ibn Rabi', ya al-Usayrim, ya Mukhayriq, wote roho zao Allah akajalia ziko ndani ya ndege, abad. Akatia roho zao ndani ya ndege, sasa wakawa sasa wako katika janna, wanaenda katika janna na kuirudi namna wanavyotaka.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taridu anhara aljanna, wanakunywa kutoka mito ya janna. Kuna mito ya janna, kuna al-Kauthar, kuna mito ya maziwa, kuna mito ya pombe, kuna mito ya maji yasiyobadilika, kuna mito ya asali. Ta'kul min thimariha, na wakila katika matunda ya janna. They fly together. Huyu akula tunda, huyu akunywa maji, huyu akunywa maziwa ndani ya janna. Kisha baadaye wakirudi wanaenda, watawi ila qanadil min dhahab fi dhilli al-arsh. Wanarudi katika qanadil, ni tuweza kuita lugha ya leo chandeliers, zile taa ukienda misikiti, zile taa kubwa kubwa zile. Hizo ndo qanadil wanaita. Na hii qanadil lazima iwe ina imedungwa mahali ili iweze kuninginia. Na hii qanadil imedungwa kwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Wa ta'wi ila qanadil min dhahab fi dhilli al-arsh. Wakishazunguka katika janna, kina Hamza na Saad na wengine wanarudi katika makalio yao, nyumba zao. Qanadil min dhahabin, iliyotengenezwa na dhahabu. Fi dhilli al-arshi, liko chini arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafurahi sana, wakafurahi sana namna Allah alivyowapokea. Falamma wajadu tiba mashrabihim wa maakalihim wa husna maqilihim, hawa masahaba walipoona namna walivyopokewa, namna walivyonusuriwa, namna walivyokaribishwa, namna walivyoneemeshwa, wakafurahi sana. Ikawa sasa wanazungumza baina yao ndani ya janna, qalu, wakasema, ya laita ikhwanana ya'lamuna bima sana Allahu lana, laiti wale tulioacha duniani wajue namna Allah alivyotukirimu, ametupokea katika janna. I wish they could know. Lialla yazhadu fil jihad, ili wasiache kwenda jihadi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yankulu anil harb, na wasikiwe ni wenye kukataa kwenda vita kumsupport Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laiti wangejua tu, laiti salamu zetu ziwafikie. Allah katika janna akawaambia, ana uballighukum ankum, mimi nitawafikishia habari zenu na nitawafikishia salamu zenu. Fa anzalallahu azza wa jal haulai ayati ala rusuli, Allah akashukisha aya kueleza hali ya hawa watu na salamu ambazo wanawafikishia wenzao. Katika suratul al-Imran Mwenyezi Mungu asema, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضل ونفرح. الله نسمع ولا تحسبن ولا مصدانيه الذين ولا امباو قتلوا في سبيل الله امواتا مسيوني هاو امباو وليواوا كاتيكا فيتا فا احد wamekufa, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako kwangu, Allah anasema wako pamoja na mimi. Yurzaqun, na wapatia riziki. Farihina bima atahum Allah min fadli, wakiwa na furaha kwa yale ambayo Allah amewapatia. Ayuhal mu'min, al-Imam Hafidh ibn Kathir asema, amma arwahu ash-shuhada fahiya fi hawasil tayr khudrin, ama roho ya shuhada ziko katika ndege, rangi zao zikiwa ni kijani, wako ndani ya janna. Si hasa kwa wale waliohudhuria Uhud peke yake, ni kwa kila shahidi ila يوم القيامه. Allahu akbar. Ayuha almu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuwa, hakuwahi kuwasahau
masahaba waliohudhuria katika vita vya Uhud. Alikuwa akiwaendea kila siku ya Jumamosi. Every Saturday alikuwa akienda. Kama ilivyopokewa katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Talha ibn Ubaidillah, asema kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yuridu qubur ash-shuhada. Asema nilitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa sallam akienda katika makaburi ya shuhada, na hivyo ndo ilivyokuwa. Alikuwa haachi mpaka siku zake za mwisho kabla kufa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akienda katika kaburi zao akiwaambia salamu alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Hakuacha kuwaendea, hakuacha kuzuru kaburi zao. Ndio maana ukienda Madina ni katika sunna kuzuru makaburi ya shuhada, ukajue watu namna walivyojitolea mhanga. Maashara almuslimin, waliouawa siku hiyo ni watu 70. 6 ni muhajirin, wakiwa miongoni wao ni Abdul Hamza ibn Abdul Muttalib na Mus'ab ibn Umair na Abdullah ibn Jahsh na Shammas ibn Uthman na Sa'd na Hatib ibn Abi Balta'ah. Sa'd ambaye ni maula Hatib ibn Abi Balta'ah na Amr al-Aslami na 64 min al-Ansar na 46 ni katika Ansar. Akataka Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi Madina, lakini kabla hajarudi Madina akasimama katika juu ya jabali, akaanza kuomba dua akisema Allahumma lakal hamd, akisema Allahumma lakal hamd, Allahumma la qabida lima basat wala basita lima qabadt wala hadiya liman adlalt wala mudilla liman hadait wala mu'tiya lima mana't wala mani' lima a'tait wala muqarriba lima ba'at wala mubaida lima qarrabt. Allahumma absut alayna min barakatika wa rahmatik wa fadlika wa rizqik. Allahumma inni as'aluka an-na'im al-muqim الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إني أسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف. اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك واجعل عليهم رجزك وعذابك. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق. البوماليزة دعاهيم تومي صلى الله عليه وسلم أكانزم سفرواكي kurudi Madina. Alipoingia Madina, hapo tukaona masahaba vipi walipompokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hali amepasuliwa na ametolewa damu na meno zake zimevunjwa na ameumizwa. Akiingia Madina, masahaba wanaona. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika watu wa pepo. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wale ambao watakaokuwa na subra katika kuhudumia dini ya Allah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yaqini yetu ya akhira iwe ni kubwa kuliko yaqini yetu ya dunia. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake atujalie sote ni wale ambao watakaofaulu hapa duniani na kesho akhira. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.